Nasifiwe, mi Emma wa Emmaus Properties. Leo tumekuja kusherekea Valentine hapa Lisafu, yeshagi kwetu kabisa. Tumekuja kushirikiana na Denide na we've had it very nice na tumeona wamefurahia. Huku Lisafu area kuna very needy families, very needy old age people. And that is why we decided like kama Emmaus tukuje tuwatembele kushirikiane nao na wapate kufurahia katika hii Valentine. Because what you buy, we are able to take a part of it and give thanks to the Lord by supporting Denide. Thank you, Denide. You have also supported them when you buy our shamba. God bless you. Thank you.